Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko sasa amesema kwamba anazuiliwa kwa makosa ambayo ni tofauti na iliyoandikwa katika karatasi za mashtaka aliyojiwasilishia katika idara ya DCI siku ya Jumatatu. The officers asked me to withdraw an affidavit and file in the High Court against one Christina Pratt, who is the president's sister. Then when I refused, they framed up those assault charges. Akizungumza mbele ya jaji wa masuala ya ufisadi Douglas Ogoti katika mahakama ya Milimani alipojiwasilisha kuomba muda wa kesi ya ufisadi kuhusu tenda ya kima cha milioni 10 katika jumba la City Hall dhidi yake uongezwe, Sonko sasa anadai kwamba alitakiwa kuyaondoa madai aliyoandika katika hati ya kiapo kumhusu Bi Christina Pratt ambaye ni dadake Rais Uhuru Kenyatta. Sonko alionekana kuwa na hisia kiasi cha kutoa machozi. Sasa ametaka kuruhusiwa kuzungumza na mawakili wake pamoja na daktari wake, akisema kwamba usiku wa jana alivamiwa na mtu asiyemjua aliyejaribu kumdunga sindano. Sonko aliwakilishwa na mawakili John Khaminwa, Asa Nyakundi na Wilfred Nyamu baada ya kuachisha kazi wale wake wa awali. Taarifa za hivi punde zinaarifu kwamba Sonko amehamishwa kutoka kituo cha polisi cha Gigiri hadi Korokoroni Kamiti. Nikiripotia mwale wa KAK, mimi ni Vincent Kerosi.